Habari ya Jumapili mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo pepo ambapo inaonyesha pepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika. Ilhali katika maeneo ya Ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa siku wa leo, hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Hata hivyo, maeneo machache hususan yale yanazunguka Ziwa Victoria katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Ilhali maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa siku huu yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache yanazunguka Ziwa Victoria katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi fupi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 20. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 14. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 16. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 16. Mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini nyuzi joto 6. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Morogoro, kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 16. Na kwa kumalizia, mkoa wa Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 13. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.